Mimi pia ni wapongeze shirika la Skywalk kwa kudhamini mashindano haya, na natumai wamefurahia kuwa wamepata publicity inayostahili. Na nimwambie mwakilishi wa Skywalk atusalimie Captain Mohamed, na natarajia mwaka ujao mutasimama na Lamu Cultural Festival, na inaonekana hii donkey race ndio main event ambayo nyinyi. Na kwa wageni wote tunawashukuru kwa kuja Lamu, na natumai mumejienjoy siku hizi. Na nimalizie tukuwauliza, ni raha?